Yesu asifiwe. Mrembe livukana. Mrembe khande. Mrembe jubwali. Asante. Yangu mheshimiwa rais ni kukushukuru sana siku ya leo kuungana na sisi na kuwakaribisha Dagoretti North tukijua ya kwamba hii unajua mheshimiwa rais ilikuwa kanisa ya anti yangu aliaga mama Rose lakini ndiye alinifundisha hii divine kidogo lakini mimi niseme asante sana mheshimiwa rais kwa heshima kuu yangu ni kutambulisha waheshimiwa wenzangu lakini pia kukuambia hapa ndani ya Nairobi Primary tuko na hii shule ya vijana ya State House Boys na ndio peke yake kati ya Dagoretti North na mimi najua wanafanya mtihani lakini naomba sana ukimaliza maneno yote ukumbuke hao vijana hawana kiwanja wanaomba tu greda ipite kule chini iflaten hiyo kiwanja yao wao wanachezea hapo mheshimiwa rais kwa hivyo nitaomba kwa heshima nikujulishe wale umetembea nao nitaomba waheshimiwa wasimame kuanzia kule mwisho na muona mama yetu mama wa kule Bahati Irene Njoki na muona mama Ann Muratha kutoka kule Kiambu na muona mheshimiwa wetu kutoka kule Muranga Juja Roiro Kangara karibu sana na muona Mudhama kutoka kule Lamu na muona mheshimiwa Kirago kutoka kule Limuru Na muona mama wetu akaunti ya Muranga, mama Betty Maina. Na muona mheshimiwa wetu kutoka kule Madhera wa Mombi. Na muona mheshimiwa wetu kutoka Kiamba Kawanjiko. Na muona Maina Madenge kutoka kule Nyeri. Na muona mheshimiwa wangu Alice Nganga chea wetu kutoka kule Thika. Na muona commissioner wetu mama wetu Faith Gitao kutoka kule Nyandarua. Na muona mkubwa wangu wa chama chairman wetu njoo hapa maana wewe ndio utatufungia mheshimiwa Ladwa na muona mama yetu mama wa county ya Nairobi mama wetu Esther Pasaris mpigieni makofi na muona ndugu yangu ule tunapakana mheshimiwa KJ kutoka kule Dagoretti South na muona mheshimiwa wangu kutoka Kasarani mheshimiwa Ronald Karauri Na muona mheshimiwa wangu kutoka kule Udhaya karibu sana na namuona mama yangu kutoka kule Rangwe mama daktari Lilian Gogo karibu sana Na hao ndio wale waheshimiwa tumeandamana nao mheshimiwa rais na tunasema asante nikimkaribisha sana chairman wetu Aladwa kusalamia hiki kikao Asante mheshimiwa